book of Numbers chapter 15. Kitabu ni cha Hesabu mlango ni wa 15. Numbers chapter 15 verse 22. Hesabu 15 mstari wa 22. Now, if you unintentionally fail to keep any of these commands the Lord gave Moses, Basi kama pasipo kukusudia umeshindwa kushika mojawapo katika amri hizi ambazo Bwana alimpa Mose, any of the Lord's commands to you through him, amri yoyote ya Bwana kwenyu kupitia kwa Mose, from the day the Lord gave them and continuing through the generation to come, tangu siku ile Bwana alipowapa na inaendelea hadi vizazi vyote vijavyo, and if this is done unintentionally without the community being aware of it, ikiwa hili limefanyika pasipo kukusudia bila jumuiya kuwa na habari nalo, then the whole community is to offer a young bull for a burnt offering, basi jumuiya yote itatoa fahali mchanga kuwa sadaka ya kuteketezwa, as an aroma pleasing to the Lord, kukuwa harufu nzuri inayompendeza Bwana, along with his prescribed grain offering pamoja na vilivyoamriwa, yani sadaka ya nafaka and drink offering, na ya kinywaji, and a male goat for a sin offering. na mbuzi dume kwa ajili ya sadaka ya dhambi. Verse 25. Mstari wa 25. The priest is to make atonement for the whole Israelite community, Kuhani atafanya upatanisho kwa ajili ya jumuiya yote ya Kiisraeli, and they will be forgiven, for it was not intentional. nao watasamehewa kwa kuwa haikuwa makusudi nao. And they have brought to the Lord for their wrong an offering made by fire and a sin offering. Nao wamemletea Bwana kwa ajili ya kosa lao sadaka iliyoteketezwa kwa moto na sadaka ya dhambi. The whole Israelite community and the aliens living among them will be forgiven, Jumuiya yote ya Kiisraeli pamoja na wageni waishio miongoni mwao watasamehewa, because all the people were involved in the unintentional wrong. kwa sababu watu wote walihusika katika kosa lisilokusudiwa. But if a person sins unintentionally, Lakini kama mtu mmoja peke yake akitenda dhambi pasipo kukusudia, he must bring a year-old female goat for a sin offering. ni lazima alete mbuzi mke wa mwaka mmoja kwa ajili ya sadaka ya dhambi. The priest is to make atonement before the Lord for the one who erred by sinning unintentionally. Kuhani atafanya upatanisho mbele za Bwana kwa ajili ya yule aliyekosa kwa kufanya dhambi pasipo kukusudia. And when the atonement has been made for him, Na wakati upatanisho utakapokuwa umefanyika kwa ajili yake, he will be forgiven. atasamehewa. Verse 29. Mstari wa 29. One and the same law applies to everyone who sins unintentionally. Sheria hiyo moja itamhusu kila mmoja ambaye ametenda dhambi pasipo kukusudia, Whether he is a native-born Israelite or an alien. awe ni mzawa wa Kiisraeli ama ni mgeni. But anyone who sins defiantly, Lakini yeyote ambaye amefanya dhambi kwa dharau, whether native-born or alien, awe ni mzawa wa hapa au mgeni, blasphemes the Lord. anamkufuru Bwana, That person must be cut off. Cut off naye mtu huyo ni lazima akatiliwe mbali, From his akatiliwe people. mbali na watu wake, because he has despised the Lord's word kwa sababu amelidharau neno la Bwana and broken his command. na kuvunja amri zake. That person must be surely cut off. Mtu huyo ni lazima kwa hakika akatiliwe mbali, His guilt remains on him. hatia yake inabaki juu yake. I am talking about Ninanena kuhusu when somebody is wearing the first garment, wakati mtu amevalia vazi la kwanza, the primitive garment, vazi lile la kwanza, the Levitical garment, lile vazi la Kilawi, the Aaronic garment. lile vazi la Kiharuni. He's saying Anasema that the Aaronic garment ya kwamba lile vazi la Kiharuni had capacity to do this, lilikuwa na uwezo wa kufanya hivi, to separate, kutenga. had capacity to separate Ilikuwa na uwezo wa kutenga
glory. na utukufu. But on top of that, Lakini zaidi ya hayo, now the quality of the anointing, sasa ufasaha wa upako, the quality of the consecration. ufasaha wa ule wakfu. He says Anasema that the consecration, ya kwamba huo kutiwa utakaso it put in you iliwekeza ndani yako a judgment. kutambua, A judgment. kutambua, It gave you the capacity ili kupatia uwezo to judge. ya kutambua, And it made you na ili kufanya hate sin. uchukie dhambi. He said Anasema that the power of that Aaronic garment, ya kwamba nguvu ya ile vazi la kiharuni it gave him power ilimpatia uwezo to talk straight wa kuongea moja kwa moja and tell them na kuambia that if you will sin unintentionally, ya kwamba iwapo mtatenda dhambi pasipo na kukusudia, you will be forgiven. mutasamehewa. But it also gave him authority Lakini pia ilimpatia mamlaka to say ya kusema that if you sin intentionally, ya kwamba ukifanya makosa kimaksudi, sin is sin. dhambi ni dhambi. That's what it did. Hiyo ndiyo iliyofanya, It gave them power, iliwapatia nguvu, power and authority nguvu na mamlaka to call sin ya, sin. ya kuita dhambi dhambi, Sin, sin. dhambi dhambi. That means Hiyo inamaanisha, they said, walisema, if you sin intentionally, ukifanya dhambi kimaksudi, God will cut you. Bwana atakukatilia mbali. They preached that gospel here. Walihubiri injili hiyo hapo. How much more than the church? Sasa ni zaidi gani basi kwa kanisa, The church of Christ. kanisa la Kristo? Hebrews chapter 6, Waibrania mlango wa 6 verses 4 to 6. mstari wa 4 hadi 6. The quality of the anointing of the messianic garment. Ufasaha wa upako wa hili vazi la kimesia. The quality of the anointing Ufasaha wa upako of the church's garment. wa vazi la kanisa. I have it here, Niko nalo hapa, but I'm still here lakini ningali niko hapa and appreciating here. na nikishukuru hapa. And here, Na hapa, when somebody in the church sinned, wakati mtu kanisani alitenda dhambi, they said, walisema, I know that I love you. najua kwamba ninakupenda, I know you are my friend. najua we ni rafiki I know you yangu, are my brother. najua we ni ndugu yangu, I know you come from my village. najua unatoka kwa kijiji But changu, guess what? lakini unajua Sin nini? is sin. Dhambi ni dhambi. The contemporary, Ile uhasa, the surrogate, the sistering, the contemporary yani ile kufanana, is in the book of Hebrews chapter 6. But you can see the three qualities. iko katika waraka wa Ibrania 6, lakini unaweza kuona ufasaha huo mtatu. You saw the first quality. Muliona ule ufasaha wa kwanza, There was accountability on the congregation. kulikuwa na kule kutoa hesabu ama kuhesabika kwa ukusanyiko, Meaning you must live salvation. kumaanisha lazima uishi wokovu. You cannot say, oh, you know, I'm not God. You cannot say that. Hauwezi kusema unajua mimi si Mungu, huwezi sema And hivyo. number two, Na kitu cha pili, you saw the fragrance of the mix, the specific mix. muliona manukato ya ule mchanganyiko maalum, mchanganyiko hasa, The fragrant cinnamon, ile mdalasini ya harufu mzuri, the liquid myrrh, manemane ya maji, the olive oil. mafuta ya mzeituni, And all of them are produced na yote inatolewa by compounding. kwa kufinya. That means kusaga. Hiyo inamaanisha unatwanga, unasaga, Symbolizing ikiashiria that the more you crush the calamus, ya kwamba unavyozidi kuisaga ile kalamu, the more the fragrance. ndivyo inavyozidi kutoa harufu mzuri. The more you crushed the cinnamon, Jinsi ulivyozidi kusaga ile mdalasini, the more the fragrance it emits. jinsi inavyozidi kutoa harufu The mzuri. more you crush the olive fruit, the olives, Zaidi unavyozidi kusaga matunda ya zeituni, the more oil flows. ndivyo mafuta yake yanavyozidi kutiririka. It means the work of Isaiah chapter 53, Inamaanisha ile kazi ya Isaia 53 verse 5 mstari wa 5 and verse 10. na mstari wa 10. Verse 5 says, Mstari wa 5 yuasema, he was crushed. alichubuliwa. The Messiah was crushed Masihi alichubuliwa on our behalf. kwa niaba yetu. And verse 10 says, Na mstari wa 10 yuasema, and yet it was the will of the Father that he be crushed. na ili hali ilikuwa ni mapenzi ya Baba ya kwamba
wachubuliwe. So we see the superiority of the anointing in the tent. Kwa hivyo tunaona ukuu wa upako katika hema. How much more of the church? Na je, ni zaidi gani basi kwa kanisa? Now we are seeing Sasa tunaona that the preachers there, ya kwamba wahubiri pale they rebuked sin. walikemea dhambi. The Aaronic anointing Upako wa kiharuni made them do this. ili wafanye hivi, That when they see sin, ya kwamba wanapoona dhambi they jump up. wanaruka juu, They cannot take it. hawawezi kuichukua, They hate it. wanaichukia. How about the church today? Na sasa je, na kanisa la leo hii? Why are the pastors allowing sin? Je, ni kwa nini wachungaji wanaruhusu dhambi? Hey, the church must rebuke sin. Kanisa lazima likemee dhambi. The church must call sin, sin. Kanisa lazima liite dhambi dhambi.